bigyan ng gini. Karibu sana. Napongera sana, Silvia. Tundala kushangilia, jamani. Leo ni siku yake, Silvia. Ni neema. Basi tunapoendelea kuingia, akina mama na watu wote wa kanisani kwa upande huu, ila kuna nafasi pia kwa nyuma hapa. Naomba viti vichano katika mstari wa katikati, viti vichano, mistari mitano tuiache kwa ajili ya familia. Tuanze kwenye nguzo pale, kurudi nyuma. Hivi viti hapa ni kwa ajili. Naendelea kukumbusha, kama umevaa kofia ukaweza kuivua, tupo kwenye eneo la ibada. Thank you.